Habari marafiki, karibuni katika mfululizo wa kujifunza kupiga gitaa. Lakini leo hamna somo la kujifunza kupiga gitaa, badala yake nitakuwa naelezea hii kombo ndogo ambayo inatumia umeme kama ulivyoona, umeme wa kawaida wa nyumbani, volti za kawaida 220, au hitaji adapter au kifaa kingine cha umeme ili uweze kuitumia. Hii kombo inauzwa bei chee au rahisi kabisa, shilingi 200,500 tu unaipata. Lakini hili gitaa pia linauzwa. Gitaa hili nzuri kabisa, lina single coil mbili na humbucker moja, ili shilingi 300,000. Kwa hiyo nitawapa demo kidogo ya hii combo. Hapa natumia pickup hii hapa. Nimeweka naongeza gain. Kuna equalization hapa, au equalizer tumezoea kusema. Kwa hiyo kuna treble, middle na bass. Hapa nimeziweka zote mpaka mwisho. Sound namna hii. Nzuri sana, nzuri sana. Na hapa kuna master volume ambayo ni volume ya guitar lote. Ni volume ambayo ni kubwa sana. Inatosha kabisa kwa kupiga yenyewe bila kuunganisha kwenye mixer au speaker zingine, hata kama ni kanisani. Sauti iko juu mno, hata inaumiza masikio. Kwa hiyo ni combo ambayo inajitosheleza, ni nzuri kabisa. Nitaacha namba za mawasiliano kama unahitaji. Kwa walio mikoani tunaweza kuwatumia kwa uaminifu mkubwa kabisa. Asanteni kwa kutazama.